Kwa nini lile ni gari la milioni 16 alilotuonyesha kwa mtandao, hilo gari lipo V8. Kwa nini asichukue auze kama anapenda mtoto wake sana? Alirudi akasema kuna matako aliyekwa, aliongeza matako ya milioni 3. Milioni 16 kuongeza na matako hizo ni milioni 19. Milioni 19 kweli unaweza linganisha uwezo wa mwanao na milioni 19? Hauwezi. Uwezi linganisha, ni yeye auguze mwanae. Cha mwisho na cha msingi ni kana kwamba huyu dada angesaidika sana kwa wasanii wa Kikamba. Sisi usaidia watu sana, lakini yeye hayuko kwa vyama vyovyote vya Wakamba. Hata kwa wasanii wa Wakamba hayupo. Kuna chama cha wasanii cha Wakamba ambacho Wakamba wenye wajengewa nafaa kujiunga na Wakamba wenzao, kinaitwa Kamba. It is for Kamba